Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Kwa majina ni Mama KFB Mkatoliki. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki. Masomo ya misa Jumamosi, juma la nane katika kipindi cha kawaida mwaka B. Siku ya leo mama kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mtakatifu Yustino ambaye ni shahidi. Mtakatifu Yustino, utuombee. Somo la kwanza, Yuda sura ya 17 mstari wa 20 hadi 25. Mungu anaweza kuwalinda msianguke na kuwakabidhi mkiwa bila mawao mbele ya utukufu wake. Somo katika barua ya mtakatifu Yuda. Ninyi wapendo wangu, kumbukeni yale mlioambiwa hapo kwanza na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Zidini kujijenga kikamilifu kwenye imani yenu takatifu. Salini kwa nguvu za Roho Mtakatifu na bakini katika upendo wa Mungu, mkimgojea Bwana wetu Yesu Kristo ili kwa huruma yake awape uzima wa milele. Mwe na huruma kwa wenye mashaka, waokoeni kwa kuwatoa kwenye moto. Wahurumieni wenye hofu, lakini chukieni hata mavazi yao yaliyochafuliwa na tamaa za ubaya. Kwake awezaye kuwalinda msianguke na kuwaleta pasipo hatia hadi mbele ya utukufu wake. Kwake aliye peke yake Mungu mkombozi wetu, utukufu, ukuu, nguvu na mamlaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kama mwanzo, sasa na milele. Amina. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 63 mstari wa 2, 3 na 4 na mstari wa 5 na 6. Kiitikio ni mstari wa 2. Kiitikio: nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. E Mungu, u Mungu wangu, alfajiri na kutafuta kwa dhati. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku, kama nchi kavu yenye kiu isiyo na maji. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Nimekuja mbele ya madhabahu yako, nione enzi yako na utukufu wako. Huruma yako ni bora kuliko uhai, midomo yangu itazinena sifa zako. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Nitakusifu pidi niishipo, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Nafsi yangu itashiba kama kwa karamu, kwa midomo ya furaha kinywa changu kitakusifu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Bwana Mungu wangu. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, mkimshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Somo la Injili Marko sura ya 11 mstari wa 27 hadi 33. Thank you.
kwa mamlaka gani unafanya mambo hayo? Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu na wafuasi wake walifika tena Yerusalemu, na alipokuwa akitembea hekaruni, makuhani wakuu na waandishi na wazee walimjia wakamuuliza wakisema, kwa mamlaka gani unafanya hayo? Au ni nani aliyekupa mamlaka hayo? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja. Mkijibu nami nitawaambia ninafanya hayo kwa mamlaka gani. Je, ubatizo wa Yohane ulitoka binguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakashauriana na kusemezana, tukisema ulitoka binguni, atasema, mbona basi hamukumsadiki? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliwaogopa watu, kwa maana watu wote waliamini kwamba Yohane alikuwa kweli nabii. Basi wakamjibu Yesu, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninafanya hayo kwa mamlaka gani. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.